Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada fupi kabla haujaenda kulala inayotangulia na neno, na baada hapo tutakuwa tuna maombi, halafu kisha unaenda kulala. Na ibada hii itatoka katika kile kitabu cha Mathayo sura 28 na mstari wa 18. Maandiko yanasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi ni pamoja nanyi siku zote hata utimilifu wa dahari. Tunaona haya ni maneno ya Yesu alipokuwa akipaa, lakini pia alikuwa akitoa maelekezo kwa sisi tuliobaki kupitia wale walioanza kuyasikia hayo mpaka mimi na wewe leo. Tunayasikia haya kutokea kwenye maandiko ya kwamba kumbe Yesu alipoondoka alitutuma. Na moja ya kitu kikubwa ambacho tulitumwa ni kuenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Hiyo ni wito mkuu ambao Yesu aliuachilia kwetu, kwamba mahali tutakapotembea, mahali popote tutakapoingia, mahali popote tutakapotoka, kazi kubwa tuliopewa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Sasa haya mambo mengine yote tunaendelea nayo haya, Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, mengine tutazidishiwa. Sasa mahali ulikotoka leo, kama ulikuwa kazini, kama ulikuwa uko kwenye biashara yako, kama ulikuwa umeenda sehemu fulani kwenye miradi yako, ama ulienda kumtembelea ndugu, ama chochote ulichokifanya leo kilikuwa kinatarajiwa kiwe ni cha pili, lakini cha kwanza ilikuwa ni mpaka jioni unapofika kuimaliza siku uwe una hesabu ya maisha yako ya kwamba ni kwa kiwango gani umemfanya hata mtu mmoja kuwa mwanafunzi wa Yesu. Namna gani? Kwa kumweleza kile kidogo ulicho nacho na kumshawishi ajue ya kwamba ipo kweli ya Mungu. Na ushawishi huu unakuja kwa namna gani? Huwa hatushawishi kwa maneno ya kawaida, bali unaliachilia neno la Kristo lenyewe ndio lililobeba ushawishi wa kila aina. Kwa unapomwambia mtu neno lolote, kwamba hata ushuhuda kwamba kanisani kwetu sisi kuna hiki na hiki, tayari umemshuhudia huyo mtu. Kesho anaweza kukuambia unasali wapi. Ukaenda naye na ukafika na ukajikuta huyo mtu ukamsaidia, ukajikuta ilibidi afe, lakini akaanza kuishi kwa upya. Unaweza ukatumia link ya Anza Siku na Bwana, unamtumia mtu, unamuuliza vipi umeshajiunga, ukijiunga uniambie kama umeshajiunga tayari. Nataka yani unajaribu kuwa na ufuatiliaji wa kuhakikisha kwamba unazaa, kwamba unamzalia Bwana matunda sawa sawa na maelekezo aliyotupa. Na wote tunaelewa faida ya kumzalia Bwana matunda. Biblia inasema ya kwamba tawi linalozaa husafishwa lizidi kuzaa sana. Halafu akasema ya kwamba ni Bwana alituchagua sisi ili tuzae matunda, na matunda yetu yapate kukaa. Maana yake ni nini? Ya kwamba katika kila jambo tunalolifanya lazima tukumbuke kuzaa. Lazima tukumbuke kuwafanya mataifa kwa wanafunzi. Kwa neno ambalo utaweza umepewa ndani yako, kama wewe ni mhubiri, ndani yako unaweza kumhubiria mtu akakuelewa. Lakini kama unashindwa kumhubiria mtu, basi hakikisha unampa link. Leo unajiwekea mkakati kwamba link Anza Siku na Bwana nitaitoa kwa watu 10 kila siku, kwa watu 5 kila siku, ama hata kwa watu 2 kila siku. Pia ni kumzalia Bwana matunda. Kwa hiyo ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Kristo Yesu. Mmoja mtu ambaye alikuwa ni mataifa na leo ni mwanafunzi wa Yesu ni mimi na wewe. Kwa hiyo mimi na wewe leo hii tumeshakuwa wanafunzi wa Yesu Kristo. Tumepewa kazi ya kwenda kuwafanya na wengine wanaoitwa mataifa wawe nawe ni wanafunzi wa Kristo Yesu kupitia kulisikia neno na kuliishi. Mtu atakapojiunga kwenye ibada za Anza Siku na Bwana atasikia neno, ataweza kuliishi na atakuwa mwanafunzi kama ulivyo wewe na mimi. Kwa hiyo tutaenda kuanza hiyo ari mpya kabisa ndani ya mioyo yetu, kuhakikisha kwamba tunatimiza ule wito mkuu
ambao Yesu Kristo aliuachilia kabla hajapaa na kuondoka hapa duniani kwa mwili, kabla hajarudi katika roho yake, alitupa maelekezo ya kwamba tutaenda kufanya kazi moja tu, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi, kuhakikisha kwamba watu wanakombolewa, watu wanaponywa. Changamoto kubwa ya siku hizi, watu hawataki kuwa wanafunzi. Na ndio maana ukuta mtu anazunguka tu kwenye makanisa anatafuta uponyaji, hataki kuwa mwanafunzi. Unajikuta anaenda kwenye makongamano, hataki kuwa mwanafunzi. Lakini ipo siri kubwa ya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Siri hiyo kubwa ni kwamba nguvu ya Mungu inaanzia ndani yako. Kwa kuwa wewe ni mwanafunzi wa Kristo Yesu, unayaishi maandiko, unalielewa neno, unaendelea kuyatimiza makusudi ya Mungu, uwepo wa Mungu unaanza kutokea ndani yako. Utajikuta wewe sio mhitaji tena. Biblia inasema mwana simba atatindikiwa, ataona njaa. Lakini wewe mwenye haki huwezi ona njaa. Wewe mwenye haki huwezi tindikiwa. Una ukamilifu. Mimi na wewe tuna ukamilifu wa kufanyika watoto wa Mungu pale ambapo tunaendelea pia tena kuzaa na kuwafanya mataifa wanafunzi wa Kristo Yesu. Ninataka nikutie moyo jioni ya leo, kabla haujaenda kulala, ujue ya kwamba kama ulilala haukufanya kazi yoyote ya ufalme, basi ujue leo siku ilikuwa na hasara. Siku ilikuwa ina hasara. Sasa tuianze siku upya kesho, ambayo itakuwa imebeba baraka nyingi za kuendelea kumzalia Bwana matunda. Tuendelee kuliitia jina la Bwana kwa maombi, lakini kikubwa ni kumzalia Bwana matunda, kumpa Bwana hifadhi ya watu wake waliopotea warudie tena na kulitia jina la Bwana. Hivyo basi kupitia namna hiyo utakuwa unaenenda katika njia njema ikupasayo kuienenda. Mungu wangu akubariki sana. Naomba nitamke neno kabla haujaenda kulala. Baba mtakatifu, asante kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia ndani yetu jioni ya leo, na kutukumbusha katika kweli yote, kuyatimiza mashauri yote uliyokusudia. Na moja ya shauri kubwa Mungu umetupa ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wako. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetupa neema. Tunaomba kibali kinachoongezeka sana kuendelea kukuzalia we matunda, kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Mungu liya haya, asante kwa maana utatupa nguvu, utatupa uwezo na mamlaka pia katika vinywa vyetu kutumikia wewe. Baba, ninaomba hali ya wepesi kwa watoto wako kwa ajili ya kuzalia we matunda. Lakini Baba, ninaomba nguvu zako ziambatane nasu katika kuzalia we matunda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninatangaza baraka za kuinuliwa kwako unapoenda kulala. Natangaza uzima mahali ulipo unapoenda kulala. Natangaza furaha ikuandame mahali unapoenda kulala. Ulale msingizi mzuri kama mtoto mchanga, na uamke kwa ushindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi uwe na usiku mwema, na kama ndani yako utasikia kuikamilisha ibada hii kwa sadaka, basi tuachilie ile sadaka yako kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 577876 ama namba za mawasiliano 0713842123. Mungu wangu akubariki na uwe na usingizi mzuri, na utakuja kutoa ushuhuda ya kwamba umekuwa na usingizi wa namna gani. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.